Vende una cosa, vende. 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 Pia another thing lazima nikuulize juu yake ni vile kwa tunasema tumeamka una trend na chiki yule kuna time ilikuwa na kadem flani kwa stage hii ilikuwa stage gani na ilikuwa wapi hapo ilikuwa Ngong Grace Course Buddha hapo ilikuwa Ngong Grace Course I think either 2018 ama 2019 but sasa Buddha unajua mimi ni msejo nimeamka hivi ngware notification simu ina hang usisahau kama hiki simu ina hang Buddha sasa nikasema what hii pia bana hii pia ni lazima jo imechangamka hii design kuingia hivi nimepata mtoto ameruka kwa west yangu pale kidogo jua vitu zina happen microphone nini kidogo hapo na kuna mse tena ati huo ndio anaolewa nini sasa nikashindwa hii mera zijai do wedding kwa hii ndoa hii ndoa mbona na mimi mbona mambo za wedding zinaanza kunihaunt mapema hii Okay, so nataka to go back to your siku kabla tubongeta juya dem. So u dem kwa stage kabla tuna tuingia kwa specifics zake. Alikuwa dancer wako ama ni dem tu random fan alikuja kwa stage alafu ukaamua tu ekonen. Sasa sorry. Ile kitu inahappen ni mademo ananipenda na mimi nawapenda back. Yeah. U girl dem ni fan. Na unajua ukiwa kwa stage unajua gaple senye mapenzi unajua kugeje mapenzi ni wapi imenoga zaidi sasa hiyo ndo waga ile area yenye anybody kama ni fan chali atakam a flow kama ni dem atakama katike pali mapenzi kwa kiasi wanaweza kupenda lakini hizi enda level ya kupanda hapo ama anaweza kama boeshe so nikacheki kuna mwenye ame over scream ameshinda kila kitu speaker and stuff so nikampandisha juu aka come through sasa alafu zingine ni history but uni dem random ni fan and I don't think ni dem huu mwenye wanasema juu nimehave kwenda kucheki nimehave kwenda kucheki huu ni girl dem gani si huyo bana though huu pia yuko familia but is not the same alafu hiyo kitu kuna duna yeye kabla tubongejua huyu wa wedding kitu kuna duna yeye ni ile ni daggering unajua daggering never stop ile akijomieka ama hiyo style sijui lakini daggering waga ile unachukua goddamn although ende alikurukia kwa hiyo yako ende alikurukia but daggering ni low goddamn of sasa ndio namrukia hiyo najua najua daggering lakini sasa okay maybe ni daggering lakini kitu kinyeleza sema ni unaona kwa stage ukiwa kwa stage vitu mingi zinapenengi hapo iko gini vitu zenzi koreast kinye koreast ni ulifanya sound check lakini iko sawa but now uwezi fundishwa vile unaweza react to maybe music ama whatever so vile ime come hivyo ndo vile imekuja na hivyo ndo vile tunaenda sasa mood hiyo ilikuwa mood iko hapo alafu sasa I mean alinirukia pia by surprise so pia mimi singe angusha jeshi juu ati buda leo umepata msemo mwenye amekuweza so vile alinirukia libidi pia mimi ndafute pale pema peponi niweke mzigo lakini jo si the same girl sijui mbona watu wanatolea huo girl mnoma mazee mimi na wish huo dem mwenye ameolewa na wish well sana mweni namjua lakini umjui hivyo simjui hivyo namjua tu kiasi ile jojo alikuwa best ya mtu wangu fulani siku fulani but simjui hivyo but ni dem fit dem anajoma mambo poa poa na muishi well sana bana kusrahas juu zilianza jo timitida jo alikuwa ndo anamvua tu ngoda kwa stage and go again ngoda lakini pia kuna za ovyo jo li tira niko chikito ka ngoda si cheki unachikile kitoto ajui ni hiyo dress alikuwa amevaa it's a long dress yes but slit imeanza huku yes okay umeona so akina na ndo maana aliweza kunirukia ujiulize kama umevaa dress refu unaweza rukiaje msee unaona so dress slit zimeanza huku juu so any style ata dance
mtaweza kuona anything vividly. Oh, lino address buda. Zii, niliinua west. Sasa kuinua west, nikajipata na. Izo vipande vipande za za hiyo nguo juu ilikuwa. Hapo ndio nimefanya nikakumbuka Kenya si dagaring, ni shandaing. Oh, ni shande shande. Ni shande shande. Oh, okay. Ni shandaing sindo kabisa. Shandaing ni ile imefika. Ni act. Yeah, yeah. The act. The main act itself. The main act itself. Una feel kwa nini utapata train of thought? No, pia nilikuwa nasema pia huyu dem tunamwish well. Si ndio? Eh, si ndio nilikuwa nacho chick. Nilikuwa na takuliza. Na hata huyo mwingine. Pia tunambona tusiwish huyo mwingine. Yeah, wewe pia tunamwish well. Yeah. Kuza tukana utembea tu hivyo na kuna shida. So nini una filaje juu ya fake news? Can I young Luo make money anymore? Shake your feet, baby girl, and I'm on. Imagine your quad on DJ Oma Luo. But who are you? What are you? Who the hell do you think you are? Do you know me? Do I know you? Get the hand out of my face because, hey, I am unbogable. Nata. Ya waidi na lengata. Donge yo. Moyo. Ba utenda. Anya. Ba utendi. Na geduka. 1967. 1967. Kapo kabila niende jamani. Okay. Kabila. In fact, my project mapa ni timu. My project majumu gitatia jamani.